Hujambo mpenzi mtazamaji, wasema na Alex Mong'are mahali popote ulipo. Nikitumai umeshinda vema na karibu kwa taarifa ya habari na tufike sasa ikilikuwako nami kigogo Alex Mong'are. Mtoto mchanga amenusurika kifo baada nyumba yao kuteketea katika maeneo ya Limuru Town Farmers Village. Juhudi za wazimamoto na majirani kuzima moto ili kuokoa mali nyumba hiyo hazikuzaa matunda, kwa nyumba hiyo iliteketea kabisa. Chanzo cha moto bado kingali kitendawili, na mtoto ambaye alipata majeraha mabaya moto anaendelea kupata matibabu katika hospitali. Hivyo ni kusema kwamba mtu huyo amenusulika kifo hicho baada ya nyumba yao kuteketea katika maeneo ya Limuru Town Farmers Village. Basi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na channel, basi na kuomba uweze kusubscribe uweze kujulishwa napokuwekea video nyingine kutoka hapa Sema na Alex Mong'are. Mimi nafahamika kama Kigogo Alex Mong'are.